Eh? Ah, you single lady, mwana. Come on. Hey. Haya. Hey. Guy, uyo ameenda. Uyo ashaenda. Guy. Wewe ucheze kama wewe. Cheza na kamba yako kama wewe. Haya, twende. Uyo ni kama anaona uyo. Acha cheza kaa wewe. Usishike na mkono, unashika na makasi, kata paka hiyo. Eh, kata huyo hapo chini. Haya, twende. Bado, twende. Haya, cheza kaa wewe. Everybody go. Cheza kaa wewe. Ati what? Hapo juu kidogo, hapo juu. Ah, chini kidogo. Chini kidogo bibi harusi. Hapo sasa, usipate ingine. Haya, fungua ya usikate imeisha. Haya, kuna mwingine. Haya, twende, kuna mwingine bado. Unajificha tu. Haya, twende. Eh, kata. Wamebaki wawili. Nataka ukate. Tuone nani atabaki wa mwisho. Haya, twende. Come on. Ah. And we get kata. Kata. And we get the winner. Fungua yeye. Usikate. Fungua yeye. She is your winner. Ulianza kucheza mchezo huu mwaka gani? Hii mwaka. Ndio umeanza? Ah, so unatafuta mzee. Mungu akikuonekania unaweza fanya harusi anytime. So what will you say to Maureen and Izo? May God bless your union. I love you guys so much. Aki mimi, unajua mimi, guy, mimi nisha kupenda, like. God bless you so much. We appreciate you for being our number one. Unaweza chukua maua. Hiyo ni yako. Welcome MC Kirubi Junior here. We appreciate you guys. I told you.